Unaendaje comedian? Fiti sana bwana. Unaenda wapi? Ah, mimi naenda Zimbabwe. Ukakatwa vidole? Ah, wewe ni achishe. 1 week later. Koni bajo, let me see you. Wolololo, let me see you. Wolololo, ukawa. Let me ukawa. John. Ni wewe hapa si wewe. Itana comedian the billionaire. Ato what? The billionaire. The billionaire. Yes. Ai rafiki yangu. Yeah! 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 Hey, pole. Suni pe nishikilie tu. Chukua hizo alafu tutaonana kwa nyumba. Umetoa wapi pesa rafiki? Tutaonana kwa nyumba. Hii pesa ngoja kwanza. Ni ngoje. Hii pesa wote umetoa wapi? Siri ni? Suni pe hata hii. Siri ni? Zimbabwe mtu yangu. Ngoja rafiki yangu. Nini? Hauna vidole? Zimbabwe mtu yangu. Sasa uko na vidole tano. Zinakufanyia nini? Sasa hizi nitawako nikipona. Alafu sasa wewe na bed sita umehama. Ah basi. Mimi na bogini V8. Mimi sasa nionyeshe barabara. Nataka nazo zikifaa nini? Basi wewe tu, ni passport tu nataka. Sasa hata unipeka dipo. Sasa situkutane kwa nyumba bwana tufanye hesabu. Kazi ni zangu. Utapata karimu.